Ona tu nani, ona tu nani. Ona tu tumeboil nyama hapa bwana. Ona tu tumeboil nyama hapa kuboil. Umeona? Tumeboil nyama hapa kuboil bwana. Sasa nataka kuonyesha ile kitu leo tunataka kutengeneza. Nataka kutengenezea recipe moja ya kipekee. Yaani nyama ni kama imechomwa. Unaona nyama ni kama imechomwa. Sasa hii naye ni maji ya sembe. Sasa hii naye weka hapo sasa ikae kae vizuri sasa. Very good. Ona tu, ona tu. Tetemesha kabisa. Weka hapo. Kwa hivyo ndio hiyo. Very good. Katika sapa kukona kasupu. Kuna supu hapa nani. Very good. Ona tu. Kasupu bwana. Weka chumvi kidogo. Sembe kidogo. Ndio hiyo nani sasa. Hapa sasa nataka kutolea kitu kama kachoma choma hivi eh. Naona hii design. Ndio hiyo. Kako tu unga tena kidogo tu. Very good. Vitu ni mingi, vitu ni mingi nani. Ona tu nani, ona bwana. Ikiendelea sasa hapa naye natengeneza kachumbari. Ona tu. Vitu ni mingi na nini. Ona tu nani. Kiambiwa toka uende otaki.
Leo ni Saturday, usijinyime bwana. Usijinyime una save, usijinyime una save. Chunga unaweza kufikisha mita. Na udedi nani atakula? Kuna nani? Toka tu uendea saa hii choma. Toka tu uendea choma nani? Sawa. Kata kachumbari ingine. Jodi jala na manga. Tuongeze, sindio? Toka kwa mafuta mamu. Mafuta ni mbaya hiyo. Takutua ngosi. Ukae vampire. Leo Saturday mkule tu hivi nani. Ndio sasa kesho sante sasa mtamuka. Mkiwa order. Order. Unajua mimi na wapendaga. Unajua mimi kupatia dosage ni hivyo. Ugali manakisama ni hivyo. Leo kule ni tukesho mta mkule hivi. Kesho mta mbuka bwana mkiwa. Order, order na nini. Ni nini na nini. Ni nini. Hapo sasa tuipe kitunguu nani. Kwa hivyo sasa unachanganya sasa, eh? Yo. Ganha sasa. Mambo bulai, bulai. Very good. Abigail, utakula nyama? Sawa. Sasa tunataka kukula. Acha tutoe sembe bwana. Sembe. Kuja bwana. Mulo sasa iko sawa.
Menawa. Ngoja tu nitakuita. Ona tu nani? Ona tu. Ora kachumbari bwana. Ona ukali kidogo tu. Ona sasa choma yetu na nini? Ona tu, ona tu, ona tu. Toka uende, toka uende na nini? Tuonane.